Ukuaji wa uchumi katika nchi ya Tanzania ni hatua ya kutia moyo. Jambo la muhimu na ambalo ni changamoto kubwa ni upatikanaji wa taarifa muhimu za wananchi wake kwa wakati. Taarifa hizi hutumika katika kupanga mipango ya maendeleo na kuandaa sera mbalimbali za nchi. Serikali ya Tanzania imekuwa ikitumia mfumo wa kuandika kwenye rejista za karatasi taarifa za idadi ya watu kuanzia miaka 1980. Rejista hizi zililenga kukusanya na kutumia taarifa za idadi ya watu kutoka kwenye ngazi ya nyumba moja moja ili kusaidia serikali katika mipango yake ya kuleta maendeleo ya nchi hii. Licha ya kuwepo kwa utaratibu huu kwa muda mrefu, kumekuwepo na changamoto mbalimbali ikiwemo kushindwa kukusanya, kuchambua, kuongeza taarifa hizo kwa muda mwafaka na uwezekano wa kupotea kwa taarifa hizo. Mfumo wetu wa mwanzo sisi tamisemi, mfumo wa analogi wa kutumia madaftari. Bahati mbaya nyumba zetu zinazikana nyumba za nyasi, siku moto umewaka na madaftari yote yamewaka. Siku mvua imenyesha, ile daftari limefanya limeroa. Alafu hata uunganishaji wa zile data jinsi gani zitatoka katika ngazi ya kijiji, itaenda ngazi ya kata, ngazi ya wilaya. Hapo kuna discrepancy kubwa kulikwili. Niseme tu daftari la wakazi ni kitu muhimu sana, kwa sababu huwezi kupanga chochote. Na hata hii tunaisema, mimi na watu sijui milioni mbili, lakini wako wapi? Ni kile kilichofanywa kwenye sensa, kwa hiyo tunaotea maoteo. Ni vizuri tukawa na madaftari na yakafanya kazi, atawasaidia hata kule kwenye vijiji. Unajua ukienda nasema kijiji chetu kina kaya sijui kadhaa na nini, lakini is it in the daftari? Hazipo. Paperwork retrieving yake inakuwa ngumu. Kwa maana kwamba kwanza ni riski pia kuishi na makaratasi. Kutafuta kumbukumbu kwenye makaratasi inaweza kukutesa. Hili zoezi kwa kweli kwa mara kwanza lilikuwa ni ngumu kuweza kuzitunza nyaraka hizo, kwa sababu unakuta kwa uharibifu panya wanaweza akala au makaratasi ya nani zile dokumenti zikanyeshwa, inategemeana na uhifadhi wa jinsi ambavyo wenyekiti kwanza huko mwanzo anavyokuwa ameziweka kwao. Kwa hiyo lilikuwa unapotaka taarifa kuzichukua taarifa na kwa shida kidogo, nakuta mara nakwambia sijaelewa kitabu nimeweka wapi mara nini. Mfumo wa mwanzo wa daftari ulikuwa ni kwanza kupata takwimu ilikuwa ni shida. Kupata takwimu ambazo na vile vile takwimu zile ambazo huwa zina mashaka. Kwa maana zilikuwa takwimu ambazo zinakuja lakini si halisi sana, lakini kwa mazingira yale ilibidi tuzitumie, tulikuwa hatuna jinsi. Kwa mfano, kwa mimi ambaye ni mtakwimu wa mji, nikitaka kupata taarifa za idadi ya watu wanaoishi kwenye kata au mtaa husika, kwa zamani ni lazima mimi nitoke nilifuate lile daftari niweze kucompile zile taarifa ndipo nipate taarifa ambazo nazihitaji. Katika daftari tulikuwa tunasajili mwenyekiti wa kitongoji, yeye ndo alikuwa na mamlaka ya kusajili katika kitongoji chake, kwa wasajili wala wanakaa kwenye daftari, ambao ilikuwa ni naweza tusema kwamba ni kwanza nilikuwa ni tuseme ni expensive kwanza, kwa sababu hata daftari lenyewe likipotea zile data zenyewe zinatakiwa kuanza tena upya. Mfumo wa zamani ule wa vitabu kwanza ulikuwa sio halisia, kwa sababu ilikuwa sio rahisi pia kuikuta kaya moja baada ya nyingine. Tulikuwa watu wanakaa ofisini kama hivi, au unampa mwenyekiti wa kitongoji ndio anaye kuletea kumbukumbu za watu kwamba mimi huku kuna moja mbili tatu. Leo hivi tunasema tuna watu takriban milioni 50. Lakini in reality ukiangalia inawezekana tuna watu wengi sana. Leo hii ukifika Dar es Salaam idadi ya watu ukiangalia pale watu walivyojazana, is kweli ni hali halisi da data tulizokuwa nazo pale Dar es Salaam kweli ni hivyo? Hapa tunafuata justification kwa nini tuwe na takwimu halisi. Hizi takwimu zilikuwa zinakusanya kwa njia ya daftari kubwa ile register ile au kuweza kuwa sustainable. Kwa hiyo ukawa kama umefifia kidogo. Kwa kama miaka miwili iliyopita sisi ofisi ya takwimu na chuo cha takwimu na TAMISEMI tukaona kwamba kutokana na mabadiliko ya teknolojia haya, kwa nini tusifanye ukawa wa elektroniki? Kutokana na mapungufu haya, serikali iliamua kuanzisha chanzo kimoja na cha pamoja kwa ajili ya taarifa za idadi ya watu. Serikali iliamua kukitumia chuo cha takwimu mashariki mwa Afrika, EASTC, kuanza kufanya kazi hii. EPRS ujio wake ulianzia mwaka 2016 mwezi Disemba, wakati chuo kilipoomba kukutana na kamati ya makatibu wakuu ambayo huwa inajulikana kama Interministerial Technical Committee.
ulikuwa na ombi la kukutana nayo ili kujitambulisha na kuwajuza ni nini chuo kinafanya. Kwa hiyo tukahudhuria kwenye IMTC mojawapo kikao chake kilichofanyika Ikulu mwaka 2016 mwezi Disemba, na tukapresenti issues zetu hapo, lakini tuliulizwa swali moja kubwa sana na makatibu wakuu. Je, nini ambacho tumesha ifanyia serikali kikubwa katika masuala ya takwimu? Changamoto ikajitokeza, tuwajibu nini? Tulieleza mifumo ambayo tumesha ifanya kama ya polisi, TAKUKURU, mifumo ya ndani na mifumo mingine kama ya vibali vya Ikulu na mifumo mingine. Lakini yote hiyo ilionekana haijitoshelezi. Kwa hiyo tukatakiwa tusaidie serikali katika kupata takwimu halisi na kwa wakati. Hapo ndipo tulipoanzia ishu ya IPRS. Timu ya TEHAMA, kwa maana ya kitengo cha ICT, tulikaa chini. Baada ya kukaa, tulitengeneza kanzi data, kwa lugha nyingine kwa Kiingereza inaitwa database, ambayo ilikuwa inatakiwa inapokea taarifa mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo zimekusanywa. Taarifa hizo zilikuwa mfano wa katika sekta ya elimu, kilimo na sekta zingine mbalimbali. Chini ya usimamizi wa ofisi ya Rais kupitia TAMISEMI, chuo cha takwimu mashariki mwa Afrika kwa kushirikiana na ofisi ya takwimu ya taifa NBS walitengeneza mfumo wa EPRS. EPRS, mfumo wa kielektroniki wa kusajili idadi ya watu. Lengo kuu la mfumo huu ni kuondoa mfumo wa kutumia karatasi katika utendaji kazi, usahihi na kupata manufaa yatokanayo na kuwepo kwa teknolojia mpya ya kusajili idadi ya watu. Mfumo huu unaenda sambamba na kifungu cha 56 cha sheria za mamlaka ya serikali za mitaa, mamlaka za miji ya mwaka 1982, pamoja na kanuni namba 2 na namba 5 za taratibu na kazi za mwenyekiti wa mtaa au kitongoji za mwaka 1993. Mfumo wa kielektroniki wa kusajili idadi ya watu unatumia mifumo ya simu za mikononi ambao akaunti za mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata zimewekwa. Mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata wanaweza kuongeza au kubadilisha taarifa moja kwa moja. Mtendaji wa kijiji au wa kata anaweza kusajili jina la mwenye nyumba, tarehe ya kuzaliwa, namba ya simu, anwani yake, taarifa za utambulisho wake, mke wake na watoto wake, hata kama hakuna mawasiliano ya mfumo wa kompyuta, na baadaye kuziingiza katika mfumo huu. Watendaji wa vijiji na kata wanaweza pia kutumia mfumo wa ujumbe mfupi wa simu kuingiza mabadiliko ya taarifa kuhusu vizazi vipya, vifo vipya na uhamiaji wanaotoka au kuingia katika maeneo yao. Kwa sababu za kiusalama, watu waliosajiliwa na kuhakikiwa ndio wanaweza kutumia mfumo huu. Mfumo huu unahitaji namba ya simu ya mtumiaji na namba yake ya siri kila baada ya dakika 5. Iwapo kuna wizi wa simu au namba ya siri, watu wa ufundi watafuta takwimu zote zilizomo kwenye simu mara moja kwa kutumia kifaa maalumu kilicho nje ya simu husika. Mfumo huu unatumia kukusanya takwimu kwa urahisi na utumiwa na maafisa wa serikali wa ngazi zifuatazo: ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji au mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Maofisa wa serikali wanaweza kupata taarifa mbalimbali katika mfumo huu. Baadhi ya taarifa hizo ni idadi ya watu katika vijiji kiumri na kijinsia, watoto chini ya miaka 5 kiumri na kijinsia, idadi ya watu wenye ulemavu katika kata, pamoja na kumbukumbu za shule na majina ya wanafunzi yakiwa na namba za simu za wazazi wao. Tunategemea EPRS itawezesha serikali kufikia malengo. Kuanza kutunza taarifa hizi, mfumo huu wa EPRS umefanywa kazi katika halmashauri za wilaya ya Chalinze na Bagamoyo, katika mkoa wa Pwani na katika wilaya zote za mkoa wa Songwe. Sasa hivi dunia inavyokwenda, tuko kielektroniki, tunaenda kielektroniki, na tukasema tuanze kuachana sasa na makaratasi, hebu tuanzishe daftari letu la kielektroniki. Na kwa bahati nzuri UNICEF ndio tuliokuwa tumewafuata, wakasema wana study yao walikuwa wameanza kuifanya Bagamoyo.
na sisi wakatuambia kwa wanaweza kutushirikisha vizuri, tukaona kinachofanyika Bagamoyo, na sisi tulivyokwenda tu kwenye ziara tukasema hii ndio sisi tunaitaka. Mfumo wa EPRS kwa maana ya electronic population system ulianza mwaka 2016 na ulianza na maeneo machache. Tunazo kata 11 ndani ya halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Tulianza na Mapinga, tukaenda Fukayosi, Makurunge na baadaye kata zingine. Kuwepo timu ambayo ilikuwa imeandaliwa, ilipewa mafunzo kwa ajili ya kuja kutusaidia kuchukua takwimu kwa haraka vijijini. Baadaye na kama watendaji wa vijiji, wa kata na nini, wote tulikusanyika kwa ajili ya mafunzo hayo. Nilipata nafasi pia ya kwenda kuonyesha uzoefu wangu kwenye halmashauri ya wilaya ya Tunduma, kwa maana ya kwamba Momba tulifanyaje mpaka kufanikiwa zoezi. Kwa nilipata bahati hiyo pia kupata mwaliko kupitia ofisi ya mkoa kwenda kuonyesha ama kushow experience zoezi lilivyofanyika na changamoto zake. Zoezi lilienda vyema na ilikuwa ni vizuri zaidi kwa sababu mfumo umekuwa ukirahisisha kazi kwa ufasaha zaidi, tofauti na ile kukusanya takwimu za kazi kupitia madaftari. Kumekuwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa mpango huu, ikiwemo tatizo la mtandao katika mfumo. Kila jambo linakuwa na changamoto zake ndogo ndogo, lakini tunawajibika wenyewe kuzitatua. Kwa sisi kama mkoa tuliamua tunaweka mahususi wiki ya EPRS ili watu wote tunakwenda kama operation kwenda kuangalia wale ambao bado hawajaweza kuingia. Lakini mifumo nayo ilikuwa inasumbua, wakati mwingine mnajua changamoto za teknolojia, kuna wakati mfumo unakataa kuingia na unarekebishwa na nini. Lakini kifupi ni kuwa hata mwitikio wa wananchi umekuwa mzuri, na sisi hatumwandikishi mtu kwa kuletewa takwimu, tunamfuata alipo. Changamoto ambazo zinakutana nazo kwenye huu mfumo wa EPRS especially me ambako huku niko, kwanza tatizo kubwa ni network. Huwa nikitaka kufanya kazi mpaka niende Bagamoyo mjini ndio naweza kufanya kazi zangu kwa ufasaha kwa sababu network hakuna. Changamoto labda tuliyokuwa tumekutana nayo kwa mara ya kwanza zoezi hili linaanza ni usumbufu wa network. Unapokwenda kwanza kusajili kaya, ilikuwa yani unaweza simu ikawa inazunguka muda mrefu inaendelea kusearch na usifanikiwe kuweza kuingiza kwa wakati. Kutokana na matatizo ya mtandao, timu ya Tehama, chuo cha takwimu mashariki mwa Afrika, ilifanya mabadiliko katika mfumo ili uweze kufanya kazi vizuri kwa manufaa ya watumiaji wote. Mabadiliko yoyote yakatokea yanayohusu taarifa ambayo iko kwenye kanzi data ya EPRS, tukaja na mfumo mwingine ambao unaitwa SMS based application. Mfumo huu wa SMS unasaidia sana kupunguza tatizo la connectivity, kwa lugha nyingine connection ya internet, kwamba si lazima muda wote huyu veo awe connected na internet. Mfumo huu unaweza ukajibu matatizo mengi sana ya taifa letu hili. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huu, kumbe tunaweza tukajikuta kumbe tume update data zetu tukapata hali halisi ya watu wetu katika mazingira yetu. Nini tunaziona kama faida? Ni kuwa kwanza sisi kiusalama tunakuwa tunafahamu, kila mtu tunamfahamu kupitia kwa vijiji vyao, lakini hasa kwenye vitu vya vitongoji. Elimu ambayo sisi tunaiona haraka sana, ambayo ndio kipaumbele cha taifa kwa sasa. Kwa mimi naweza nikajua mimi kwenye mkoa wangu leo watoto ambao hawakwenda shule labda ni watoto 1000, lakini nikaamua tu kumgusa hata mtoto mmoja, nikimkliki huyu mtoto namuona mkuu wa kaya yake ni nani. Na kwa sababu pia tunawaregister mpaka mawasiliano yao, simu na nini, namna ambavyo tunaweza kuwapata. Nikampigia baba kumuuliza, kwa mtoto wako anaonekana siku 7 mfululizo hizi hajaenda shule, kwa nini? Anaumwa kwa mfano, ananiambia anaumwa. Na mfumo mwingine tunaunga pia na kwenye vituo vya afya. Kituo cha afya kilicho karibu na yeye tunakijua. Kwa hiyo tunaweza kucheki kwa kule, je, hospitali alimpeleka kweli? Mbona wanasema anaumwa hospitali hajaenda? Na vitu kama hivi. Kwa hiyo ni kucontrol ili watoto wawepo shuleni na waweze kupata mafunzo, lakini vile vile mahudhurio kule, zile dropout za shuleni zisitokee kwa sababu tunaweza kuzizuia mapema. Kwa hiyo hizo ni faida chache ambazo tunaziona, lakini ziko nyingi. Kuwa ukishawajua watu wako na nini preferences zao, shughuli zao wanazozifanya za kiuchumi, sasa na sisi tuseme
Kwa mfano tukasema wakulima watakaolima mahindi msimu huu ni wakulima 500. Acreage zao hizi hapa. Mahitaji yao ya mbegu tani hizi na mbegu ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo ni rahisi sasa kujipanga mapema au mbolea. Mbolea ya kupandia wanayohitaji ni tani 20,000. Kwa hiyo sisi kwa mkoa mzima tunahitaji tani 20,000 za mbolea ya kupandia. Kwa hiyo kunakuwa na tofauti kidogo na kule mwisho ambako tulikuwa tunaweza kufanya hii mipango hii tunaitengeneza mezani kwa makisio kisio. Sasa tutakwenda more accurate na teknolojia haidanganyi. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kwa haraka zaidi kama mkoa. Kwa hiyo tunaliona hili ni jambo jema na ambalo lina gharama ndogo. Lakini vile vile linatupa takwimu sahihi ambazo zinaweza kutufanya sisi tukapanga mipango yetu na tukaweza kupredict hata nini kinakuja baada ya muda gani. Kwa kuangalia tu mfumo, kwa kuzalilia na kwetu, kwa kila mwezi mimi nimeweza kuingiza watoto waliozaliwa labda 200. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa out of population yangu ya watu 1,100,000 labda watoto wamezaliwa 200. Kwa hiyo inawezekana ile asilimia ile tunasema kwa sababu tunapewagwa ile kitaifa inakuwa ni average ya 2.7, kumbe mimi siko 2.7, mimi niko labda 3%, kitu kama hicho. Kwa hiyo takwimu zinatusaidia kufanya prediction lakini kupanga mipango mizuri ambayo itaweza kutoa matunda na sisi tukaweza kurekebisha pale ambapo tunaona labda hakujakaa vizuri tukarekebisha kwa haraka zaidi. Na mnajua hii inatusaidia kwenda haraka. Mkoa wetu tumeamua tuende kielektroniki kwa maana sisi tumekuwa wa mwisho kutajwa kutamkwa kwa mkoa, lakini tunataka tuwe wa kwanza kwenye mambo mengi. Usalama wa takwimu zetu upo na hakuna yote ambaye ataweza kuingia kwa sababu security na usalama mzima umeweza kuzingatiwa katika utengenezaji wa mfumo huu. Kwa mfumo umeweza kutusaidia, ulifika mahali walitupa provision ya data kwa halmashauri kwa sababu tulikuwa tumeanza, tulikuwa tunautumia hata kuitisha wananchi kwenye vikao, hata matangazo ya usafi kwenye ile zoezi la mheshimiwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu siku ya usafi ilikuwa rahisi kutangaza kupitia kwenye mfumo. Ba mipango yote ya budget ambayo tumeifanya kwa 2017-18 ambayo tulibaki kwa maana ya budget ya 18-19. Kila jambo ambalo tulikuwa tunaliandika mle ndani, whether tunapanga juu ya kudevelop vyo bora, watu gani tuwasaidie kwa maana ya baiskeli, kwa maana ya walemavu baiskeli zao na mahitaji yao, mambo mengi tumepitia kuangalia hizi simu takwimu ambazo zipo live. Kwa hiyo niseme kwamba kwa sasa tunaendelea na zoezi la kumalizia kufika 100%. Lakini tumeanza kuzitumia kwa budget 2018-19 data hizi ambazo ziko kwenye mifumo. Niseme tu kwamba zoezi la EPRS, kwa sababu nimeshiriki kwa kiwango fulani kwenye sehemu fulani, limetoa siri kubwa hasa juu ya takwimu. EPRS sisi inatusaidia kwa sababu tunataka tuilink mpaka na shule zetu, wanafunzi, tunataka tujue na nguvu kazi. Kwa mfano tujue wafanyabiashara wako wangapi, kwa sababu mle kwenye ile zile checklist templates zile, kuna yani specification nyingi ambazo zinatusaidia. Mfumo wa nani wa EPRS, data zile ukishaziingiza kwenye system, hata simu ikipotea basi unaweza uka download ile app na kuweza kuingia na kuziona data zote katika level zote, ukianzia katika level ya kitongoji, kata, mtendaji kata anaweza kaona sababu yeye anakuwa na akaunti yake, na hata level ya nani ya wilaya mtakwimu yeye ana access ya kuangalia data na kugenerate report na kufanya analysis kwa dili anavyotaka. Mimi kama diwani, huu mfumo unanisaidia kupata takwimu, kwa maana zamani tulizoea takwimu kuzipata kwenye madaftari na hayo madaftari wanakuwa nayo wenye vitu wa vitongoji. Lakini kuja kwa huu mfumo umekuwa ni jambo jema sana. Kwa maana takwimu sasa unaipata kwa kupitia mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata. Kwa maana mtendaji wa kijiji anakuwa na takwimu ya watu waliokuwepo kwenye kijiji chake. Na mtendaji wa kata anakuwa na takwimu ya wakazi wote waliokuwepo ndani ya kata yake. Mfumo ambao ni electronic based ambao tunautumia sasa, mimi naweza tu kulogin kwa nafasi yangu kama mtakwimu na nikapata taarifa zote ambazo nazihitaji, na naweza kujua kwamba taarifa zile ni current, kwa maana kwamba zimesasishwa au bado.
ili limeweza kunisaidia kunirahisishia badala ya kusema nichukue muda mrefu wa kuweza kuanza kuandika sasa hiki na hiki moja kwa moja kuanza ufuatiliaji, ninaingia moja kwa moja kwenye simu yangu. Kwao nikishazipata zile taarifa, mimi napokuwa sasa nimeshatulia, ninaziingiza haraka na kuweza kuzisave kwenye simu yangu na kuzirusha. Kwa ile muda kusema tena nianze kwenda wilayani kusema sasa taarifa ni hizi na hizi, moja kwa moja kwenye mfumo wanakwenda kuona kwamba kijiji fulani kimeingiza taarifa hizi. IPRS kama IPRS ina faida nyingi sana kwenye jamii. Kwa maana ya kwamba zamani tulikuwa tunatumia vitabu kuandikisha, lakini sasa hivi ni issue ambayo inakuwa iko kwenye mfumo, yani inakuwa updated kila siku. Kwa hiyo faida zake ni nyingi, kwa mfano kwenye jamii tu ambayo inatuzunguka, yenyewe inatusaidia sisi kama serikali mambo yafuatayo. Kwanza kutambua uhalisia wa wanakaya kwenye jamii, lakini pili kutusaidia kupata kumbukumbu zile za kujua watu ambao wameongezeka, waliopungua na vitu kama hivyo, kwa sababu ni issue ambayo iko kwenye mfumo. Lakini inatusaidia pia sisi kama serikali kuweka vipaumbele vyetu, kwa maana ya kwamba tukipanga mipango kwenye vijiji, basi tunajua kwamba tuna watu wangapi ambao wanahitaji huduma hizi na hizi. Katika huo mfumo unarahisisha kazi kwamba ukishadhariwa unaongezeka na mtu akifa unapungua, na pia kwenye ile kutaka kujua idadi sahihi ya watu wote inakuwa ni rahisi sana kupata ile final report. Kuna siku tulisikia matangazo barabarani, kesho kutakuwa na zoezi maalum la usajili wa watu kupitia mfumo mpya wa kielektroniki IPRS. Zoezi hili litafanyika nyumba hadi nyumba. Kasema zoezi litafanyika nyumba hadi nyumba, na ilifika siku kweli tukaanza kuwaona wanakuja nyumba hadi nyumba. Waliandikisha vizuri. Alizaliwa wapi? Nyumbani, hospitali? Hospitali. Hospitali mkoa upi? Wa mkoa Songwe. Kipindi kile ilikuwa ni nani? Saizi ni Songwe. Wilaya ndio ni Vwawa? Vwawa. Wilaya ya Mbozi. Anasoma shule ya msingi? Ndio. Ya serikali? Ndio. Kateti. Sisi kwa sababu walitukuta nyumbani na wakatuandikisha, tukatamka familia zetu zote. Haiweka mikono vizuri. Shusha mikono. Sisi tuliona imeenda vizuri. Sisi tuna imani kwa ofisi ya takwimu, utakapokuwa umetekelezwa nchi nzima, utatatua sana tatizo la mahitaji ya takwimu zinazohitajika kwa wakati. IPRS tunayoiona sasa hivi imeweza kufikia hatua kubwa kiasi kwamba haikusanyi takwimu za wakazi tu, bali ina uwezo wa kukusanya na takwimu zingine za ziada, hasa ukizingatia kwamba taasisi nyingi za serikali zimeshaona umuhimu wa IPRS na zimeanza kuungana na IPRS katika kutafuta takwimu zao pia na wao. Mfano mkubwa ukiwa ni TCRA ambao wao wameunganisha mfumo wao wa addresses unaitwa NAPS pamoja na mfumo wa IPRS. Anwani ambayo ni unique, haijirudi na mahala pengine, ni lazima uwe na anwani inaonyesha jina la mtaa, namba ya nyumba pamoja na hiyo postcode. Na tayari kishaandaliwa hizo anwani, mamlaka ya mawasiliano imeandaa mfumo wa kutunza hizo taarifa za anwani za makazi. Mfumo huu ambao unatunza taarifa za anwani pamoja na ramani zake, tunauita spatial database. Upande huu wa mfumo wa anwani za makazi, tunarekodi wale adresi ambao ndo wakazi, na wenzetu wa IPRS wanarekodi zile taarifa za wakazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapozungumza ni kwamba tunapokwenda kufanya implementation ya national addressing system, tunategemea kupata taarifa za addresses au wa wakazi kupitia kwenye mfumo wa IPRS, ambapo taarifa za wakazi kikusanywa kwenye IPRS tutazipata kwenye mfumo wa national addressing and postcode system, na kutakuwa hakuna haja tena ya kurudia hilo zoezi, na natumai hata wadau wengine watafaidika katika zoezi hilo au kwenye taarifa hizo. Hii PLS inaweza ikawa integrated na system mbalimbali, sio TCRA tu, kwa sababu tuna data za aina nyingi. Kwa mfano ukija kwenye mambo ya sisi tunasajili au tunaandikisha mambo ya vizazi na vifo, hizi ni data ambazo zinaweza zikawa integrated na system ya RITA, wao wakawa wanapata taarifa kutoka kwetu, halafu wao kwa mfano wanaweza, kwa mfano kama kuna kifo ambacho kimetokea au kizazi ambacho kimetokea, sisi kule chini kabisa kwa kutumia huu mfumo wa IPRS, mtendaji wa kijiji anaweza akai capture hii data na ikaa kwenye system yetu.
kwa wale watu wa lita ambao wana mandate na natumaini wao wana system yao pia, wanaweza wakaintegrate na system yao, tukazipush hizi data ambazo tunazipokea kutoka kwa watendaji wa kijiji kwenda kwenye system yao, alafu wao wakaendelea na process nyingine za ku andikisha hichi kifo, kwa sababu wao ndio wana mandate ya kusajili kisheria. Kwa sababu mfumo huu utatuwezesha sasa kuweza kukusanya, kufanya integration au kuleta uwiano wa taarifa zote muhimu au takwimu zote muhimu za maendeleo katika nchi. Kwa hiyo wenzangu walioko mipakani kama mimi nataka niwaambie mfumo huu ni mzuri wa kuwatambua watu, kwa sababu kule ndio kuna kwenye mipaka yetu kwingi kuna udanganyifu mwingi na ili tuweze kukabiliana nao, daftari la wakazi la kielektroniki ni jema zaidi. Mawazo yetu wote wakati wote tunataka tuende kwenye dunia ya kiganjani. Tunataka kuondokana na mifumo ya kizamani, kuanzia kwenye kuchukua taarifa, kutunza taarifa na hata kutoa taarifa. Kwa kama hayo ndio malengo yetu, basi kazi hii isikwamie Tunduma, isikwamie Momba. Tuwaombe wenzetu wapokee na iendelee. Hili ni wazo jema na mimi naipongeza serikali kwa kuliwaza hili na niwaambie tu wale wote ambao wataenda kuguswa sasa na ile zoezi watoe ushirikiano. Watoe ushirikiano, hili swala ni la kawaida kama ambavyo lilivyokuwa daftari lile la mkono, lakini sasa hivi tunaweka la kielektroniki. Kwa hiyo watoe ushirikiano na watoe information, zinasaidia sana kwa ajili ya maamuzi. Mimi ushauri wangu ni kwamba mikoa mingine pia waweze kukubali kujifunza mfumo huu na uweze kuanzishwa, kwa sababu ni mzuri na unaenda na kisasa. Tunasema tunaenda kwenye electronic government. Kwa hiyo ni vema mfumo huu pia ukawa ni miongoni mwa mifumo ambayo inatumika kutoa taarifa na kukusanya takwimu za wananchi. Ni mfumo mzuri, ni rahisi na hauna gharama kubwa. Bagamoyo nafikiri tulipata bahati sana kuwa katika pilot ni wakati unaanzishwa mfumo. Kwa hiyo nahamasisha halmashauri zingine zijiunge na mfumo kwa haraka zaidi, kuzingatia na kasi tunayoenda nayo hii ya awamu ya tano, zijiunge kwa haraka zaidi. Huu mfumo huu ni mzuri kama utasimamiwa vizuri na hamasa ambazo zitatolewa kwa viongozi na kuwatengenezea sheria ambazo mtu yoyote awe rahisi hata kutoa takwimu zake kiurahisi. Kutoa elimu kwanza kwa viongozi wanaosimamia hili zoezi, lakini pia kutoa elimu kwa wananchi walitambue daftari la mkazi, kwa sababu kwa muda mrefu lilikuwa limesahaulika. Kwa hiyo kuwakumbusha walitambue daftari la mkazi na kuwaelimisha kwamba sasa hili daftari la mkazi tunalipeleka katika mfumo mpya wa kielektroniki ambao utakuwa ni msaada zaidi kuliko ule wa awali. Huu mfumo ni mzuri sana kiasi kwamba kama hizi changamoto nilizokuwa nimezieleza zitarekebishwa, ni mfumo ambao utatusaidia kwenye kupata takwimu sahihi. Mimi ushauri wangu kwa watendaji wengine ambao yani ile zoezi la IPRS halijafika, ninawashauri kwamba waweze kupokea, kwa sababu inaturahisishia majukumu yetu ya kila siku ya utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo ninashauri kwamba waweze tu kulipokea hili swala vizuri, wakawaelimishe wananchi waweze kulipokea. Ushauri wangu kwa watu wa mfumo ni lazima waone namna ya kuwawezesha watumishi ambao wanaendelea na hili zoezi. Kwa ushauri wangu, maeneo ambayo hawajafikiwa na mfumo ni vyema serikali ikatia mkono wake kwamba kila sehemu, kila kijiji na kila wilaya na kila mkoa, ili shughuli iweze kuendelea kwa watu wote na iwe rahisi zaidi, kwamba kujua huyu akishakuwa hapa na huyu akishakuwa hapa tayari yuko kwenye system, inakuwa ni rahisi sana kwenye mawasiliano na inakuwa ni rahisi pia kudhibiti hata yale matendo ambayo yanakuwa hayafai. Kwa hiyo serikali basi ingeweza kusapoti mfumo ukaingia Tanzania nzima na sio wilaya Bagamoyo tu. Mfumo huu utasaidia serikali ya Tanzania kupata taarifa sahihi ambazo zitatumika kupanga mipango bora ya maendeleo na kuandaa sera mbalimbali za nchi kwa manufaa ya wananchi wake. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki mfumo huu uendelee kuwa vizuri.
GPRS. Takwimu kwa maendeleo.